kazini kwa anaitwa JK ama JKC, ambapo tuliachia usiku wa jana baada ya kwa kipindi kidogo. Ndipo tunaendelea na sasa tunamuona mamake Nelson. Anamwambia Nelson, najua watu wengi wamekuambia kwamba mama yako hayupo ama labda au na wazazi. Sasa ndipo Nelson naye anamuuliza, sasa niko hapa kufanya nini? Kwa nini niko hapa na nafaa kufanya nini? Ndipo mama yake anamwambia, naweza kuamulia maamuzi magumu sana. Ndipo Nelson anasimama kisha anajiuliza, sasa mbona mnaniambia wakati kama huu? Nelson analia sana, anapata na mawazo, anaanza kujiuliza nitawaambia watu vipi, huku dada yake anamwangalia. Nelson anabaki tu kujizungumzia, kisha mama yake anamwita, anamuongelesha pale, anamwambia vile ako na maumivu mengi sana. Ndipo tunaona basi upande mwingine naye mfanyikazi ama yule dereva wa Selina wa pale nyumbani kwa kina Patricia, ndipo anakuja anamwambia Bi Nelson, simtafute Nelson. Ndipo naona Selina anachukua simu anampigia Nelson. Upande mwingine naona ile simu hataki kuipokea, kwa sababu ajui atamwambia nini Selina, ajui ataanza wapi. Ndipo Selina anajisemea si kawaida yake. Baadaye anashika ile simu kisha anamwambia, niko njiani narudi nyumbani. Upande huo, baada ya kuongea na Selina, ndipo tunaona anatoa hela anataka kumpa yule dadake ambaye ni kichaa. Anamwambia yule kichaa, anamwambia Nelson, usijisumbue na sisi. Nelson ndipo pale anaamua kurudi nyumbani. Haya, upande mwingine basi tunamuona mamake Maggie akiwa pale na mkandakanda Maggie ambaye ako na ujauzito wa Biko. Na pale tunamuona naye Katie anaingia, anaanza kula ndizi zile ambazo zilikuwa zimekewa Maggie pale. Ndipo tunajua Kate sasa ako na ujauzito pale ndani ya familia ya Biko. Naye mamake Maggie anaenduka anamwambia Maggie, pindi unapowaachia hao watu wa Zakayo wanaendelea kukaa hapa, ndipo Selina anaendelea kupata nguvu ya kuchukua nafasi yako kwa Biko. Pale mwingine tunamuona basi Nelson amefika nyumbani pale, anawaza ataanza kumwambia Selina vipi, atamwambia mamake vipi, atawaambia watu vipi kila ambacho amegundua. Nelson ako na mawazo sana, ndipo anaamua kwenda mbali kuna mamake. Na akifika pale, mamake anamuuliza, mbona unaonekana mwenye mawazo sana, ni ya nini? Keti mwanangu. Mamake anamuuliza, shida iko wapi, nini kimetokea? Lakini Nelson kabisa ajibu. Ndipo basi mama ni mama anainuka anamwambia Nelson, najua nikizeeka utanilea. Wakati ule Selina naye alikuwa kule aisharudi kule chumbani kwake, ndipo naona mfanyikazi anakuja anamwambia Nelson ameingia na amelala pale chumbani kwake. Ndipo basi tunaona Selina anatoka anaelekea pale chumbani ambapo Nelson bado anawaza. Kuna mawazo sana. Selina baada ya kuingia pale anamuita Nelson, tatizo liko wapi? Mbona leo si kawaida yako? Nelson hataki kuongea, akona mawazo sana. Selina anamuuliza, basi wacha nikuletee chai. Ndipo Selina anatoka anaenda kuleta chai. Anakuja anampata Nelson akiwa amelala pale chini, ametoka kitandani, amelala pale kwa carpet pale chini. Anamwamsha
Nelson bado kuna mawazo, analia kwa sababu ya kile ambacho amekiona. Amegundua kitu ambacho aliambiwa na mtu, hata babake. Ndivyo Selina anamuuliza, lakini Nelson ajui aanze wapi. Anajiuliza, Selina nitakwambia vipi? Nitaanza vipi? Utaniamini kweli? Ipo pale Nelson anabaki tu kumwangalia. Amwambii chochote. Basi Selina anamwambia, basi kula. Kula, tulia kwanza. Wakati ule tunaona Nelson basi anapigiwa simu. Kupigiwa simu na wacha kila chakula pale, kisha anaondoka anaelekea kule ambako kuna yule mamaki. Kufika kule hasa ameshtua kwa sababu anaambiwa kuna kitu kimetokea. Ingekuwa ni wewe ungekuwa na watch. Mimi kama mimi nilifikiria kwamba mamake ameaga dunia. Sijui wewe wakati unawaza nini. Sasa pale Nelson kufika ameshtuka, anampata dada yake pale, anamuuliza tatizo liko wapi? Shida ni nini? Ndipo anamwambia, anampa ile picha pale. Kisha dada yake anaanza kulia. Kisha anasema hata machozi yangu hayatoki. Ndipo naye Nelson unamuona machozi yake yanadodoka. Mamake ni mgonjwa sana. Mamake ni mgonjwa. Nelson analia. Analia. Ajui sasa afanye nini. Ajui amwambie nani. Ajui amwambie Selina aje amsaidie. Amwambie Patricia. Na ajui ataanza vipi. Nelson anabaki kujililia. Ajui aanze wapi. Ajui amalizie wapi. Mama yake ni mgonjwa sana. Ambaye amemgundua hivi karibuni. Amemgundua akiwa amechelewa sana. Nami nikiangalia pale ndipo kipindi kiliishia. Basi usikose kusubscribe. Usikose kushare, usikose kulike hii video. Mimi nikiwa naitwa JK, ndani ya JK Online TV. Tukutane baadaye katika kipindi kingine. Hapo jioni ambapo nitakuwa naweka kipindi kidogo cha kuonesha ambacho kitakuwa kinajiri usiku wa leo. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 11, mwaka ukiwa ni 2019. Bye bye.